Hello? Hello? Kwa upande ugonjwa, tunaleta mpango mpya. Naitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba vituo. Hello? Hello? Vituo ya matibabu ziko karibu na pale watu wanaishi. Dawa iko huko, daktari na manasa sasa. Halafu kila Mkenya, watoto, akina mama, vijana, wazee watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali tawalipia. Ili kama wako wagonjwa, wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Tumesema wale maskini, jamii maskini ambaye hawana mapato yoyote, tuna introduce kinaitwa Social Protection Program. Bili nafanyika kule Amerikani, kule Ulaya, kule Namibia, hata kule Brazil. Watapata msaada kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Sawa? Sawa? Alafu kuna wamama ambaye wana watoto hawana mabwana. Single parent mothers. Hawana. Hello? Hello? Hawa mama. Mwingine bwana yake alifariki. Akawacha yeye na watoto. Yeye ni mjane. Sawa sawa? Mwingine walioana, maisha yakawa mbaya, wakawachana, amebaki na watoto, talaka. Sawa sawa? Mwingine alidanganywa na kijana. Ninakupenda, nitakuoa. Hello? Hello? Sawa sawa? Hiyo ni team Azimio. Team gani? Team gani? Team gani? Azimio leo imeingia hapa Garissa. Tuko hapa mpaka kesho. Sawa sawa? Sasa nauliza nyinyi, wangapi mwanganieni wanaunga mkono wa Azimio la Umoja? Tunataka wale wanatangatanga waone Garissa, wajue kama mambo yamebadilika. Sivyo? Mko tayari kutembea na Azimio? Mtapiga kura kwa Azimio? Wangapi mtapiga kura nione kwa mkono? Azimio inawezekana. Azimio! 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 Wajini wapate nyinyi hapa, Junet Mohamed, ili ashike wapate Azimio. Aya, Garissa oye! Garissa Tibib! Garissa Kerala! Garissa Ria! Baba endelea ziendelee. Tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 wa Jamhuri wa Kenya ni Raila. Ni Raila. Watu wa Garissa niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nani amepigania wa Kenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta ugatuzi?
Hakuna mwingine. Musidanganywe. Kama alivyosema sisi si watu wa Wilboro. Sisi tunangamia, ingamia yetu haitoshi ndani ya Wilboro. Kwa hivyo tufate maneno ya mzee. Hiyo ni president na governor ni nani? Governor ni nani? Asanteni sana. Haya tuko hapa na senator wa Garissa Mheshimiwa Abdul. Haya. Watu wa Garissa asalamu alaykum. Asanteni sana kwa kujitokeza kumkaribisha mgeni mashuhuri. Tunasema rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya ni nani? Ni nani? Raila Amolo Odinga. Na hii inawezeka? Kupigana na ufisadi inawezeka? Kupigana na ugaidi inawezeka? Kupigana na umaskini? Kupigana na kila kitu inawezekana baba, si ndio? Asante sana. Haya, waje tusikie sauti ya mama hapa. Haya, haya, watu wa Garissa. The fifth president of Kenya. Ni nani? Raila Amolo Odinga, si ndio? Baba ndio ameleta demokrasia. Baba ndio ameleta amani. Sisi tunasema watu wa Garissa tarehe 8 mwezi wa 8 tarehe 9 tunachagua rais Raila Amolo Odinga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baba the fifth amefika sio? Raila Amolo Odinga amefika sio? Baba, while you are away, ufisadi Democratic Alliance wamekuja hapa, watu wa ufisadi. Tumekataza hawa kufanya baraza, si ndio? Walienda wapi bula game sio? Tunasema waende zao sio? Ruto, tunasema Ruto na Duale waende wapi? Ruto na Duale wameende wapi? Ufisadi iende sio? Asante sana. Garissa oye! Baba karibu nyumbani. Kwa majina naitwa Khadija, ODM candidate woman rep. Baba, tunasema jukumu letu la kwanza ni kumtafutia kura baba. Munioneshe mkono wa baba. Mkono wa baba. Baba karibu nyumbani. Garissa oye! Kalusha oye! Baba oye! Baba oye! Rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya ni nani? Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Haya. Garissa oye! Garissa oye! Haya, mimi yangu leo ni machache. Mnajua Jofle anaongea juu ya maskini, si ndio? Yangu ninasema ya kwamba baba, tuko na watu ambaye wameadhirika hapa sokoni. Tunataka wasaidiwe. Na mnajua rais wa tano ni nani? Raila Amolo Odinga. Asanteni. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Abdulkair Abdullahi Dubo, najulikana kama Gairo Abdullahi Lo, aspirant candidate for ODM Dadaab constituency. Mzee, sisi hapo tuko tayari. Raila Amolo Odinga anahitajika sana na wananchi wa Northeastern kuliko vile wanavyotuhitaji. Mzee, naomba kwa hisani yako, sisi tupo hapa tunakufanyia campaign inshallah. Ni tarehe 9 mwezi wa 8 2022 inshallah. Thank you so much. My name's Aisa Yaro Kahin, MB aspirant wa Balambara constituency, the Azimio candidate in Balambara constituency. Tunasema baba tosha kutoka Balambara constituency, Garissa County. Semeni baba tosha. Baba tosha. Baba tosha. Haya, Mheshimiwa Abdikarimi kwa. Haya, Salamu alaikum. Fafi ni Azimio, sio? Fafi ni Azimio. Balambala ni Azimio. Lagnera Azimio. Dadaab Azimio. Garissa Azimio pia, sio? Rais ni nani? Raila Amolo? Raila Amolo? Rais ni nani?
Aya, Sofia Biago hapa, idara pia na Azimio. Garissa County baba, tuko Azimio sisi wote. Asante sana. Garissa oye! Garissa oye! Raila oye! Azimio! Azimio! Tuanze kumkono ishara! Raila tosha! Kwa ishara mkono! Asante sana. Wacha mheshimiwa Sofia tusalimie. Wana Garissa hoye! Wana Garissa hoye! Baba yuko wapi? Tumemchukua baba. Si mnamjua? Si baba ni baba. Si baba ameleta reforms. Si ni baba ndiye ameendesha Kenya mbele. Katika maisha yake baba ndio mtu number 1. Aye. Baba juu! Nionesheni kwa mkono baba! Tumempeleka State House! Tumempeleka State House! Asanteni sana! Wananchi wa Balambala wanasema baba tosha! Mimi naitwa Mohamed Yaro Ares MP kutoka Balambala, tunasema baba wapi? Baba wapi? Wananchi wa Balambala wametuma salamu kwa baba, wanasema kwa baba tosha. Baba ndio rais wa Jamhuri ya Kenya ifika. Aya Garissa oye! Garissa oye! Wacha tuongeleshwe sasa na mheshimiwa Peter Kenneth dakika moja. Garissa oye! Garissa oye! Nione jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Niwaambie hivi. Hapa Garissa si mnajua kuna mkora moja. Na yeye anaongozwa na ule mtu anafanya double speak. Wanaongea juu ya madeni ya nchi hii. Ule mtu alipeleka mswada wa bilioni 8 bunge. Ilikuwa ni mheshimiwa Duale. Na anajua vile walikopa na Ruto. Mambo ya uongo tuwa? Ukweli tuzungumu? Kwa hivyo awacha kucheza cheza na namna hiyo. Tarehe tisa. Mimi nawaomba kwa heshima. Wale wote wamesimama na Azimio hapa Garissa. Azimio kutoka juu. Kutoka kwa baba. Raila Amolo Odinga, muapatia kura sasa. Asanteni, Mungu awabariki. Aya, sasa ni wakati wa mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Wow. Garissa hoye. Salamu alaikum. Akambala mwekumu aseo. Nguenda kuona kaku ya kamba meku Garissa. Basi, mumeona Raila Amolo Odinga. Na mumeniona. Na mudaona Peter Kenneth. Na dada yetu Martha Karua ako nasi, ako hapa nyuma. Hata hii mkutano, atakuja. Mutamuona. Wakati naomba mnisikilize. Wakati wa mabadiliko ya haki ni sasa. Wakati wa kufagilia mbali siasa ya uongo ni sasa. Watu wa Garissa, mnajua Kenya nzima iko hapa, si ni kweli? Mimi nataka niwahakikishie, jana tulishinda Mandera. Tulianza Elwa, tukaenda Mandera, tukapita Tabaka, tukarudi Wajia. Leo tumekuwa upande wa Bute, hata mpakani wa Kenya na Ethiopia. Watu na Baswen, tumetoka Baswen saa hii. Watu wa Northeastern wameamua watampigia Raila kura na Martha Karua. Nyinyi wa Garissa mnasemaje? Ni wangapi watampigia? Mujue hivi, mkimpigia Raila na Martha, mumenipigia mimi Kalonzo Musyoka. Kwa sababu nimewashika mkono
na lazima tufanye haki, tukomboe inji. Nimeona ndugu hata tuko na Koto Secretary General ameandika kofia yake imeandikwa wizi si. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama juakali, what a recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara. Naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua, tumezisoma. Wakenya. Nisikie maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana. Sukudada Norway kuhobo. Koronisa marisirisa. Mukudada Norway kuhobo. Koronisa marisirisa. Mukuina Allah masal kini kala sida marapan Allah kumut Allah murmur Tokyo sida mimihi lima anta kumira Allah muhi badan marwi kuqabo koran misan marisiri sar muhi badan marwi kuqabo koran misan marisiri sar Mukuina Allah masal kini kala sida marapan Allah kumut Allah Tokyo, see the mirror, lima anta, kumira laha. Oh my God, it's DJ Price, STRYC. DJ Price. Nur al-ayn tichana dhai habib, gahi hususi gurreb tibay. Alan chadi had jaydat kinasay. Haddik sandu markaba hushay. Garissa, sisi tumetembea pembe zote za nchi hii. Na Wakenya wameamua safari hii ya kwamba rais wa tano atakuwa Raila Amolo Odinga. Hatutaki watu wa Garissa County wabaki nyuma. Tunataka watu wa Garissa wakue kwa serikali ya Azimio. Mnasemaje? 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 Mimi nataka kusema hivi kwa kumaliza. Naona mama Martha amekuja, nataka ingia hapa ndani. Haya. Garissa oye! Garissa oye! Garissa oye! Watu wa Garissa, mumeona baba amechukua mama? Na wale wengine wamechukua ofisadi wawili. Safari ya wanaume wawili ni ya kwenda wapi? Ni ya kwenda wapi? Ya kwenda motori, si namna hiyo? Safari ya wanaume wawili ni ya kwenda? Sasa nataka kukaribisha Deputy President ya Republic of Kenya, Mama Martha Wangari Karua. Garissa, salam aleikum. Amjambo. Asanteni
kwa kutupokea kwa Hello. Tuendelee tusiendelee. Tuendelee tusiendelee. Mumefurahia kuona wale wamekuja na baba. Sasa mimi ni kumuelezea ya kwamba tumeandamana na baba na tunasupport baba sababu tunajua ni yeye ataleta wakati ajira mtapata na mambo yenu yote itaangaliwa sawa. Kwa hivyo kura zote ziwe ni kwa baba na mama. Na mkumbuke baba chama yake ni Azimio la Umoja, utatafuta blue ya Azimio na jina ya baba ambayo ni Raila Amolo Odinga. Kwa hii nyadhifa zingine kila mtu na ile chama ya Azimio amesimama nayo. Lakini ya baba mkumbuke ni Azimio la Umoja na mtafute jina yake. Nyonyeshe kura za baba hapa. Asanteni, mbarikiwe sana, tunawapenda na tutarudi. Wangapi wanataka kusikia sauti ya tuoli? Shenzi yao! Cheers, yeah, cheers. Thank you very much. Asanteni sana. Asanteni sana watu wa Garissa. Mnajua mimi ni mtoto wa hapa. Si mnajua hivyo? Mimi nilikuwa hapa kuanzia hizo miaka 80 nikiwa mdogo sana. Na mama yangu alienilea ni mama Bilado, kama mnamjua. Na kwa hivyo, hapa nimeambia ndugu yangu Junet ya kwamba niko nyumbani. Na nikiwa hapa, ni lazima niambie ndugu zangu na dada zangu katika Garissa ukweli. Kwa ajili, sisi, si watu wapumbavu vile, ama akili zetu, haziko na matope ndani yake. Sisi kuamua, vile mnavyojua mimi sio mwanasiasa, mimi ni kiongozi wa wafanyikazi. Kuamua na kikundi chetu chote cha wafanyikazi ya kwamba tutaunga Raila Amolo Odinga mkono, kuna sababu yake. Kuna sababu na kuna nia na kuna uwezo wa kuleta mabadiliko, sio hivyo? Mwaka wa 2014, mimi ndio niliambia wa Kenya ya kwamba William Samoei Ruto hatakuwa president wa Republic of Kenya. Sababu yake ni wazi. Wizi sio kazi.
wizi sio kazi. Na kila wakati anamwambia nyinyi, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ya wizi, kazi ya wilibaro, kazi. Raila Amolo Odinga peke yake katika Kenya ndio atatengeneza ajira kwa kuleta waegazaji, watu wa kuweka rasmali katika nchi yetu, ili vijana wetu wapate kazi. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8, sisi zote magharibi, Nyanza, Coast, kila pahali, kura zetu ni kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga wakiandamana na Mama Karua. Asanteni. Aya, Garissa oye! Garissa oye! Baba amesema anataka kuboresha afya. Amesema anataka kuboresha. Na amesema amelete baba kea. Semeni baba kea. Baba kea. Wale wengine wamelete kitu naitwa wizi kea. Munataka baba kea ama wizi kea? Munataka baba kea ama wizi kea? Munataka baba kea ama wizi kea? Wacha baba tufungie mkutano sasa. Hello. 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 Tunajua gharama ya maisha imepanda sana kwa sababu ya vitu tofauti tofauti ambavyo mnajua. Tutahakikisha kwamba tunarudisha gharama ya maisha chini. Bei ya unga, bei ya sukari, bei ya mafuta itarudi chini. Sawa sawa. Mimi nataka vijana na kina mama mwewe tayari kwa wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Kwa wanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Munayo? Panda kusema kumepambauka, itakuwa namna hii. Jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about town, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, mama fire, mama fire, vijana fire. Go to the top, go to the top.